Christian ama president, wanaleta vitu za nini wana yani ya hawatuonekani hiyo ndio maana si hadi sisi tunakasirika lakini naomba the most ay tunajua atacheza kaye mpataje pale kwenye mitandao na wako DM uta reply Steven Bhingi niko hapo aire Steven Bhingi jo Bhingi Steven Bhingi manze kila mtu mwenye ako hapo mwenye anani watch jo najua hizi Imperial Majesty akiingia kwenye roho yenu manze ami jo tarudisha then nitashukuru the most time. Bhingi mimi namalizia tu. Bhingi labda wewe ni mrasta tunaona unatumia sana wimbo za reggae. Nani wewe anakuinspire na role model wako ni nani? Role models waamini wengi akina Tosh, kina Male, Bani Weila, Wailing Soul. Yaani wengi sana nawapenda, ni ma prophet wametupea wimbo za kusifu jaja. Ndio maana tuna give thanks to the most high kwa sababu tukisikiza hizo tukisikiza hizo ngoma zinatu yani hizo ngoma ziki ukizisikiza ukisikiza reggae kwa makini inakufunza vitu mingi sana na uwezi kosana na watu huko nje na watu na labda kwa wasanii ambao na kuinspire au marasta ukipewa nafasi kukutana na mmoja unaweza tamani sana sana kukutana nani? Rasta naweza tamani mrasta yani mrasta as long as hadi nyinyi mko hapa nyinyi wote ni warasta na bado huko wenye wako huko Jamaica ni venye walipeleka huko na makolonizer venye tulikoloniziwa au ni mabro wetu lakini one day najua tutakuwa kimoja nao juu bro mimi nakutakia kila laheri bana. Aire kismat juu hadi nyinyi wali mnaenda. Jobless manze. Yes manze. Hebu ambia protect. Ambia watu follow pale KE Media TV. To follow hapo jo KE Media TV. Steven Bhingi Rastaman. I come from his Imperial Majesty Jarastafari. Still protecting the son of man. Wagwan. Bobo. Nimekuwa nikizungumza na Steve Bhingi mwenyewe. Tumefika tamati. Tusubscribe pale YouTube @presenter @KE Media TV. Mimi naitwa presenter Olive Kevelenge. Goodbye. Ciao.